Ushawahi kuona dayana yeyote kwa ndoa? Have you ever seen anybody by the name Hakuna Diana hata Maria? Moja hivi. You cannot find even a single one. Ukioa Diana uishi na ye. If you marry somebody by the name Diana and live with her. Yeye ndiye anakucontrol kama robot, anakubeba hivi. She's the one who controls you like a robot. Utaishi na Diana. You will always live with Diana. She becomes the husband. Anafanyika ndiye mume wako. Lakini wewe uwe mume. But for you to be a husband, Diana naenda. Diana will go. Hapo nimeongea ukweli. Right there, I've said the truth. Number two. Jambo la pili. Usimpe mtoto wako jina Diana. Never name your child Diana. Sababu akiolewa. Because when she gets married, utashare na watu. You will share her with people. Diana anapendwa bila sababu hata kama ajui. Diana is loved by anybody even without her knowledge. Ni rafiki yako. Unajua hiyo? Do you know that? It is true. Bila yeye kujua. Even without her consent. Mtu anamwambia tu mimi nikikuangalia hata kili yangu inachanganyikiwa. Somebody will tell you that whenever I look at you I get confused. Because the name carries the spirit.